Now, my friends, kusema kweli sasa hiyo ni, what are you doing? Eh? Sasa hiyo ni kitu gani unafanya jameni? Bro, ulisikia on Monday uncle alipata major akipiga passport? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mdosi, naongea ukweli ama nadanganya? Hebu waambie. Hata nyinyi mlikuwa mnajionea kila siku. Eh, ndo naambia bro, uncle alisema. Alafu uliniambianga nani mwingine alimpata? Mama mwingine rafiki yangu. Na hiyo ilikuwa lini? Kesho yake. Na huyo mama alikuwa anaenda wapi asubuhi yenyewe? Kuchukua report zile nachukuanga asubuhi. Hao wafanyikazi wenzake walikuwa wameenda wapi asubuhi? Juu hao nilikuwa nafaa waende kuchukua hizo ripoti. Wote wamerudi kwao. Aya, sasa acha niongee na uncle kidogo. Eh, uncle, sasa vile ulipata major akipiga passport, utamsema kama beshte wake au utakanyagia story? I honestly don't know. So that means you are undecided. Let me leave that one out. Okay, ni sawa. Mbona wafanyikazi wa ule mama beshte yako walikuwa wameenda nyumbani hiyo siku? Wanajaribu kuhepa kulipa ushuru. So we kama mdosi utawafanya aje? Tuwaweke kando. Na utachukua muda mgani? Baada ya wiki tatu. Na hizo si siku nyingi sana. Hata hivyo utawaumiza juu utawavuta kazi. Hatufanyi hii kuumiza mtu yeyote. So uwezi waacha wafanye kazi bila kulipa ushuru? Ni uchumi tutakuwa tunaharibu. Utawasaidia aje? Tutafute mbinu zote ambazo tuko nazo. Enyewe hapo muongea kama kiongozi. Kwa hivyo watu watulie? Tutulie, nafasi bado itakuja. Kwa hivyo wakuwa wapole, utawarudisha kazi. Na hiyo ndiyo lengo langu.